Onyo kali limetolewa kutoka Marekani kwa raia wote wa Kimarekani ambao wamo nchini Tanzania kufuatia na hotuba ambayo ilitolewa na Samia Suluhu akikiri kwamba yeye ndiye alitoa agizo la mauaji yaliyotokea kwenye maandamano yaliyopita. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha hivi karibuni, tahadhari ya usalama iliyotolewa kwa raia wa kigeni imeweka hadharani taswira ya nchi inayotazamiwa kukumbwa na wimbi jipya la maandamano ya kitaifa yanayoainishwa kuwa na uwezo wa kuvuruga utaratibu wa kijamii, kuvuka mipaka ya kisiasa na vilevile kuathiri kwa kiwango kikubwa miundombinu muhimu ya nchi. Onyo hilo lilitaja uwezekano wa maandamano makubwa kuanzia tarehe 9 Disemba, huku ikikadiriwa kwamba shughuli za maandamano zinaweza kuanza mapema tarehe 5 Disemba, wakati ambapo kumbukumbu ya ghasia za uchaguzi zilizopita bado zinatengeneza kivuli kizito katika historia ya nchi. Katika taarifa hiyo, Tanzania iliwekwa katika nafasi ya taifa linaloelekea katika kipindi cha kutokuwa na utulivu, hali inayoweza kusababisha mabadiliko ya kawaida ya maisha kuwa mkusanyiko wa hofu, mashaka na upotevu wa utaratibu, huku raia wa kigeni wakitahadharishwa kwamba kipindi cha ghasia huambatana na upungufu wa huduma za kisiasa na kibalozi. Na katika mazingira hayo, tahadhari hiyo haikuzungumzia hatari kwa wageni pekee, bali ilitoa picha ya taifa ambalo maisha ya kawaida yanaweza kuvurugika kwa ghafla, na kwamba mamlaka za dola zinaweza kukabiliwa na majibu yasiyotabirika dhidi ya watu wanaopinga kuhoji au kushiriki katika taarifa zinazotazamwa kama zenye hatari kwa utulivu wa nchi. Na katika simulizi hilo, chaguzi za tarehe 29 Oktoba zilitajwa kama chanzo cha misururu ya vurugu zilizougusa maisha ya wananchi na miundombinu ya taifa. Miundombinu ya umma iliharibika, raia walijeruhiwa, baadhi ya maeneo yalifungwa kwa tahadhari, na mtandao wa internet uliwekwa chini ya usimamizi mkali, na ni jambo liloonyesha kwamba siasa za ndani hazikuwa vita vya maneno tena, bali mfumo unaoweza kuvuka uwanja wa mjadala na kuwa kitisho kwa usalama wa raia. Tukio hilo lilitoa kielelezo cha namna ambavyo migogoro ya kisiasa inaathiri kila kipengele cha maisha, kutoka usafiri wa ndani na nje ya nchi hadi upatikanaji wa taarifa katika taswira hiyo. Na kinachoonekana si tu hofu ya ghasia za barabarani, bali kukatika kwa misingi ya mawasiliano ya kitaifa, hali inayoweza kusababisha nchi kukosa taarifa muhimu katika kipindi cha hatari. Ukweli kwamba maandamano mapya yanapangwa katika mazingira ambayo bado hajasahau kilichotokea unaonesha kwamba msingi wa mgogoro haujatatuliwa, bali umebaki kama moto na usubiri cheche ndogo iwake. Onyo hilo lilitaja uwezekano wa kufungwa kwa anga ya bahari, ikiwemo kuhamazishwa ama kusimamishwa kwa safari za ndege za kimataifa, kufutwa kwa safari za feri kuelekea Zanzibar, uweko kwa vizuizi vya barabarani na kupitishwa kwa marufuku ya usafiri wa usiku. Taswira hiyo imeonyesha nchi inayoweza kugeuka katika muda mfupi kuwa eneo lisilotabirika, ambako mipaka ya kusafiri itategemea maamuzi ya kisiasa badala ya ratiba za kawaida za usafiri. Kwa taifa linalotegemea sana utalii, biashara na safari za kimataifa, majaribio hayo ya kubana uhuru wa watu yanatafsiriwa kama hatua yenye gharama kubwa kwa uchumi wa muda mfupi na mrefu. Lakini katika historia ya kisiasa, hatua hizo pia zinaonesha namna ambavyo mamlaka hutumia usafiri kama sehemu ya kudhibiti mienendo ya kijamii, hasa pale ambapo makundi ya wananchi yanapangwa kujikusanya katika maeneo makubwa. Katika hali hiyo, raia wa kigeni hawakuonywa kuhusu ghasia pekee, bali walitakiwa kujiandaa kwa mazingira yanayoweza kuwafanya kuwa waliowekwa katika nafasi ya kutoweza kutoroka au kupata msaada. Na katika onyo hilo, raia wa kigeni walielezwa kwamba vyombo vya dola vimekuwa vikichunguza vifaa vya kielektroniki kutafuta ushahidi wa uwajibikaji katika ghasia au uwepo wa maudhui yanayotazamwa kuwa na athari ya utulivu kwa taifa. Matamko ya polisi yanaweka wazi kwamba kushiriki, kusambaza au kutunza picha na video zinazoweza kuzua hofu
ni kosa la jinai na ni jambo ambalo limeweka mitandao ya kijamii katika nafasi ya hatari kwa mtu yeyote anayejihusisha na mchakato wa kutoa taarifa za matukio kwa umma. Kwa wageni, hatua hiyo inasababisha mkanganyiko mkubwa. Safari ya kawaida inaweza kukatizwa, simu inaweza kuchukuliwa, maudhui yanaweza kuchunguzwa, na safari inaweza kugeuka kuwa uchunguzi wa kina unaolenga kutafuta uhusiano wa siasa za ndani. Na katika mifumo ya utawala yenye wasiwasi, upelelezi wa kidijitali huibua mtazamo wa kwamba uhuru wa maoni ni sehemu ya uchochezi na kwamba utawala una haki ya kuingilia maisha ya watu kwa jina la amani. Hali imewahi kushuhudiwa katika maeneo yanayokumbwa na misukosuko ya kisiasa, ambapo mawasiliano ya raia yanageuka nyenzo ya kudhibiti siasa badala ya kuwa nyenzo ya uhuru wa taarifa. Na katika sehemu ya tahadhari hiyo, raia wa kigeni walielezwa kwamba uwezo wa ubalozi kutoa msaada kwa walio katika hatari unaweza kupungua wakati wa ghasia. Kauli hii ilionyesha tatizo la kiutawala ambalo mara nyingi halionekani katika muktadha wa amani. Vyombo vya kimataifa huchukua tahadhari kwa kutambua kwamba wakati wa mgogoro, mamlaka zina uwezo wa kuhukumu, kutenda na kukataa kusikia sauti za nje. Na katika mazingira hayo, hata nchi zenye miundombinu ya kimataifa zinakubali kwamba kuna ukomo unaojitokeza wakati wa mivurugano. Na hivyo wahanga wa mgogoro wa kisiasa mara nyingi hukosa mkono wa haraka wa kusaidia, huku haki au msaada wa kibalozi unakuwa chini ya utashi wa wanajeshi, polisi au watendaji wa kisiasa walio katika uwanja wa tukio. Na katika tahadhari hiyo, hatua kadhaa zilielekezwa kwa raia wa kigeni ili kujinusuru na athari za kisiasa ambazo zinaweza kujitokeza ghafla, ikiwa ni pamoja na kuepuka mikusanyiko, kuhifadhi majumbani, kujiwekea akiba ya chakula, dawa, maji, fedha taslimu na mafuta, na kufuatilia kwa karibu matangazo ya marufuku. Miongoni mwa maonyo hayo, jukumu la kujiandaa lilikuwa dhahiri kwamba ghasia si tukio la ghafla, bali mchakato wenye uwezo wa kuathiri kila safari, kila mawasiliano na kila matumizi ya fedha. Kwa nchi ambayo mifumo yake ya kijamii hutegemea masoko ya wazi, shughuli za kiuchumi na usafiri wa huru, hatua hiyo inabeba matarajio ya athari kubwa kwa maisha ya kawaida, hasa kwa familia za mijini, wafanyabiashara, madereva na wanafunzi na watalii. Na katika simulizi hilo, maisha ya kawaida yanaweza kubadilika na kuingia katika mifumo ya kujifungia ndani, kuishi katika ukosefu wa taarifa na kujiandaa kukutana na askari barabarani. Na katika taswira kubwa, tahadhari hiyo inaweka Tanzania katika mzunguko wa mpito unaosukumwa na mgongano wa kimfumo, umuhimu wa utulivu dhidi ya shinikizo la mabadiliko. Na katika muktadha huo, maandamano hayatazamwi kama tukio la kawaida la kisiasa, bali kama jaribio la kupima nguvu ya dola na uwezo wa wananchi. Taarifa hiyo inaweka wazi kwamba migogoro ya kisiasa inaweza kuchukua nafasi ya huduma za kijamii, kuleta vizuizi vya kiuchumi na kuathiri hadhi ya kimataifa. Ni simulizi la nchi ambayo inakuwa kwa kasi, lakini ikipambana na majeraha ya mifumo ya uwajibikaji na upinzani. Mwisho wa simulizi hili unaweka Tanzania katika kipindi muhimu cha kihistoria, ambapo kila hatua ya kisiasa inaangaliwa kwa jicho la usalama, uchumi, diplomasia na haki za raia. Onyo hilo halikutoa tu taarifa ya tahadhari, bali ilitoa ramani ya hatari inayoweza kugeuza taifa kuwa eneo la sintofahamu, kukatiza safari, kuzima mitandao na kutumbukiza uchumi katika taharuki. Ni simulizi linalobeba hofu na ukweli kwa wakati mmoja, kwamba taifa linaweza kuendelea kama kawaida au likaingia katika mkurupuko wa ghasia unaoweza kuhifadhiwa katika kumbukumbu za vizazi vijavyo. Wakati huu ukifika, kila mtu atachagua upande, kuingia barabarani, kukaa ndani au kutafuta njia ya kutoroka. Lakini hadi pale, hofu, tahadhari na mashaka yatabaki kama sauti kuu inayopunguza hewa ya matumaini. Ni hayo tuliyokuandalia kutoka hapa Kenyascope, channel yako pendwa ambayo inakuletea taarifa kwa kina bila kupindisha wala kuegemea upande wowote.
zidi kuwa nasi kwa kutusupport kwa kushare na kulike video zetu na vile vile kusubscribe.